You broken, you shut up. DJ, listen. For me, DJ, shut up. Yeah, now. Da da da. Now it's our time. I need to get this filter out of my face, family. Okay, now you want to shine on my face? Shine. Hi, DJ. Shut up. No, you could. Where DJ? Watch out. Kapachapati imenini, imekandwa na migu. Umekanyoga la gari kafanya hivi. Sangimu akambi, we come. Come back. Come back. Guys, let's shine, family, let's shine. Hey, Godfather, thank you so much for making my night, man. God bless you. You got na cheza, you drew your 1,000. Sasa shinda tu. Ame bado mkini, atarudi kuzivaa bado. Nazarudi kuzivaa saizi, lakini nimekuvalisha. Municipal, shut up, close your mouth. Dan da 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 da. Tunifa anakaa kukua na makwapa safi, nataka kuzinusa. Umbo wa wewe, enda unusa za mama wako sasa. Guys, let's do it. Let's do it. Na kuogopa sahi, lakini ni smart. Asa nikikisi mtu na kisi mtu na side. Ungewacha tu anuse na wewe. Hawezi kunusa, enda nusi huku. Hapa mimi sitaki watu wananusa makopa za watu. Yo. Guy, sangimu arudi tu rudi kuja. Kuja hapa ni comment when you coward, kuja hapa. Nikipata unacheza ya wewe. Unaweza nibuli. You guys thought you can bully me. Nikupata. Unafikiri mtanibuli? Mimi kama tengea wawili hivi ni kule mzizi ndo tucheza wanne, lakini ile namka tu subina kaya watu wanne nijikute. Na ukikuja upate nikute niambie shuka. Nipigie simu paka network iharibike. You guys, let's power task screen. Naongelea nini? Nakuongea hapa na hamdi, mimi nikukute ucheze ya wanne tena. Ya wale watu wakadudi. Siwezi nijikute. Ya wanne nisaidia, nimeboeka, nimechoka. Lakini energy 100 nikuja nishike na wanne. Never. Ala Mungu, leta sangimwa. Ala Mungu, leta watu. Ala watu watakiniangalia hivi bana, wanantoroka tunifa, wacha nitoe. Kaipo. Aya, wacha sijafikisha wanzoma, lakini kaibu mpaka game ishe. Umenibadilisha game ishe. Mpaka pigeka, nambia nitaweka simu kwa dirisha, kuja tuende. Kama mbea sawa. Na nimeweka kwa dirisha? Nambia kuja nitaweka simu kwa dirisha, tuende tu. Nikamwambia sawa, kazi ni kazi. Lala, sijazoea. Wacha nitaweka ka filter kwanza. Sangiwa, Abdallah, walikuja hapa wakaangalia hapa tuwezani. Let's just go. Let's just keep moving. We cannot deal with this, yeah? Wenye manza kunda. Mba
mpaka Salimu akasema let me just mpaka Salimu akasema let me just follow her. Huyu hapa si zaidi naye. Na kwa nini mtandika lakini kumbe pia kuna watu? Guys, let's go to task screen. Mbona ngaa if you do what? Sijasikia hiyo kitu umesema. Ya kwanza sitilikushinda mpaka mkasnipe na flying jet, private jet. Hakuna kitu umeshinda, tumekutandika zote. Nikuambia tumezoea sasa, moja saa mbili sijui uko hapa. Saa moja nimeamka na kaa hivi naangalia ukuta kwa nyumba kwa kitanda na zunguka zunguka sipati usingizi. Nimezoea kitu kibaya. Nimezoea kuangalia blue black na zunguka kwa kona zote ya nyumba we. Addiction. Addiction is real. Unaona amepatia hatu. Thank you so much, family. Guys, let's go. Let's put up screen. MVP name on my face. Tunifa, Tunifa Pundare, Punda Punda. Akapi nani? Akapi. Sendinga akapi na tunaona tuko kumuona kwanza. Wewe kumuona nani? Eh? Nini sangi mwa wako unamtaka? Hapo. Unamtaka. Niulize tu swali kidogo. Wewe ni immigration officer. Nataka kumuuliza swali. DJ ameona hapa siwezi. Siwezi DJ. Hakuna. Walishikwa na haja wakaenda kwa choo. Hapana, walisema hapa wamekuja hapa yeye na Abdalla wako akakonfirm akasema hapa ndaweza hapa tuweza ni bro tuweza tukayage kubwa kubwa. Wamekuja watu wa legend ya family. Ni siko kwangu, niko kwa Madhelo na sijui nikae huko juu, hata hakuna kutoka. Kama una shughuli nyumbani si ukae, lakini usiku utaingia live na usiku siwezi ingia sasa, na usiku mimi silala sasa, itabidi nimeenda kwa guys two roses. Wachana na yule hadi ndio ningebeba, ningebeba ni nini, ningebeba ring light. Ngea beba. Guys, two roses basi aki Abdullah Sangimwa. Guys, let's go. Tumika mwana mna nibuli. Tija, umefika 10,000 kahonya ni. Hunda nyamara. Koko hati, Abdullah kofi. Siku ingine mkiona mnanibuli, eh? Kuna mtu wa Mungu anamleta. Hamtanibuli for long. Sasa wewe address nani? Najaribu kuambia nani sisi? Sisi. Najaribu kuambia Sangimu na Mungu. Sisi ni wale tuliobarikiwa na baba. Sisi ni wale tuli MVP name on my face. MVP name on my face. Hey, tunifahamu dia leo MVP name on my face ni gani? Zinaonekana?